power, healing power, healing power. Piga dulu kena, piga dulu kena. Acara naik kucika, piga power, piga dulu kena. Araka, healing power, healing power. Shh, kena. Shika mesha yo, moto ni yo. Sumoka, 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 sumoka. Shikene, shika, umoto shika, shika now. Shaya ba, fire yo yo, moto yo. Nataka wengine hapa washike mwingine hapa. Shika hii. Crack. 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 Inua, inua, inua atakupiga. Shika. Shika, shika huyu. Shika huyu, shika. Touch. Crack. Uko sawa? Shika. Touch. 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 Shika hii. Nauliza shida yako ni nini? Nimeolewa. Alafu kuolewa kuna shida? Sijapata mtoto. Kwa how long? 6 years. 6 years. Bwana wako kwa hapa? Pana. Hauja kuja naye? Sema Bwana Yesu. Na Yesu. Ulipatia Ana mtoto? Ulipatia mtoto. Ulipatia Ana mtoto? Ulipatia Ana mtoto. Ninaomba tu. Ninaomba tu. Unipe mtoto. Nipe mtoto. Machozi yangu. Machozi yangu. Na kilio changu. Na kilio changu. Kikufikie Bwana. Yeah, tumbo yangu hii. Tumbo yangu shika hii. Tumbo yako. Tumbo yangu hii. Tumbo yangu hii. Ibebe watoto. Bebe watoto. Mpaka nichoke. Mpaka nichoke. Ewe Mungu. Ewe Mungu. Nitakuletea shukrani. Nitakuletea shukrani. Nikipata mtoto tu. Nikipata mtoto tu. Nitakuletea shukrani. Nitakuletea shukrani. Asante. Asante. Maana nimepata. Maana nimepata. Nakupatia mtoto kijana kwa jina la Yesu Kristo. Sema mtoto kijana. Mtoto kijana. In the name of Jesus.